raisi. Huyu. Huyu tu. Buda. Niaje mori. Unacheki bro. Eh, udem naye ni mgumu ba. Eh, ndia inge box yangu. Zi raisi. Umengangana? Eh, nimengangana. Nakaingiza kwa box na sahau kufunga. Kana. Risati. Nakarudisha ndani. Kana rarua. Fute. Najaribu tena nikishona. Kana toboa tena. Fute. Yani. Kwani eh lakini ni mgumu. Lakini huyu tu. Sai nitahakikisha tu kwa hiyo box hakuna wicked. Unaona kwa box? Chukua box mbili. Weka ndani. Itabidi niweke boxi zikuwe mbili hivi. Ndio hakirarua. Anararua ya juu ya chini itararuka. Itabidi. Alafu hakiingia tu hivi box tu kufunika. Kunika mbunguliu. Ama nimuingize kwa gunia. Ni yeye akitambo hiyo.